lenguaje. Y hoy está con la Josefe Reis. Hoy es de Uganda, Guasaña, Biogram, Tropeja, Tupacabaya, Tatu, Limoña. Marcos, si la mañana quiere venir, Sasa, Reis, Reis, Israel's job will be to hold fast to the principles themselves, action-oriented program for peace, unity and people-centered development. Wanamuelewa Nyerere kwa sababu amekuwa kiongozi wetu na kiongozi wao. Then, the skip me. Call the human being, capital H and capital B. I repeat, institution established with those ideas. And however much we try, one and finish it to say. So I hope that in studying my practices, people become malengo ya taasisi. Lakini yako malengo mengine. Mwalimu alitoa ushauri. Na huu nao nitausoma kwa lugha zake ya Kiingereza. Kazi ambazo marais wetu nao wanazifanya. Na nianza kutaja moja. Mame sasa wakati Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anakwenda kutoa salamu zake kwa Watanzania.